Maandamano, gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Nyang'nyong'o jioni hii amelazimika kukanusha taarifa yake ya hapo awali ya kupiga marufuku kwa muda usiojulikana maandamano yaliyokuwa yakiandaliwa jijini Kisumu kulalamikia gharama ya juu ya maisha na kushinikiza mabadiliko katika tume ya uchaguzi IBC. Marufuku ya Nyong'o ilijiri baada ya watu wawili kufariki na wengine 12 kujeruhiwa kwa mujibu wa takwimu za hospitali ya rufaa ya Jaramogi Oginga Odinga baada ya maandamano ya siku ya Jumatatu. Bramo Bwire anatuarifu zaidi kuhusu taarifa ya awali ya Nyong'o kupiga marufuku maandamano. Huku wakazi wa jiji la Kisumu wakijiandaa kwa maandamano ya siku ya Alhamisi, gavana wa Kisumu Profesa Nyang'nyong'o amepiga marufuku kwa muda usiojulikana maandamano hayo katika jiji la Kisumu. Kupitia ujumbe wa Nyong'o kwa vyombo vya habari, anasema na watangazia kusitishwa kwa muda usiojulikana maandamano katika kaunti ya Kisumu kuanzia leo Jumatano tarehe 29 ili kutupa muda kujiunga na maandamano jijini Nairobi. Nyong'o anaendelea kusema kwamba watu wa Kisumu wanasalia kujitolea kwa matamanio ya muungano wa Azimio la Umoja na kampeni yake ya Kenya Bora. Japo Nyong'o katika ujumbe huo hakutaja sababu mahususi za kuchukua hatua hiyo, huenda hasara kubwa kwa jamii ya wafanyabiashara katika jiji hili kufuatia maandamano ya Jumatatu mbili zilizopita ikawa sababu kuu. Watu wawili walifariki wakati wa machafuko hayo. Mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi na mwingine akauawa akijaribu kuiba simu ya rununu. Hoteli ya Imperial Sarova, maduka na baa ya Pit Stop jijini Kisumu ni baadhi ya vituo vya kibiashara ambavyo viliharibiwa zaidi, huku mali ya thamani ya mamilioni ya pesa ikiharibiwa. Ibainike wazi kuwa tarehe 23 mwezi huu akiwa Uingereza, gavana Nyong'o, waziri wa biashara na uwekezaji Moses Kuria na shirika la United Green la Uingereza walitia kandarasi mkataba wa bilioni 31 kuimarisha sekta ya kilimo katika kaunti hii. Akimjibu Nyong'o, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amesema kwamba kaunti ya Nairobi ni kitovu cha biashara nchini na tayari wamekadiria hasara kubwa ya machafuko ya maandamano hayo kwa siku mbili. Hivyo kwa heshima ya ugatuzi, amemshauri gavana Nyong'o kuyaacha maandamano hayo kufanyika katika kaunti yake ya Kisumu. Na jijini Kisumu, uamuzi wa Nyong'o umeonekana kuwaghadhabisha wenyeji wanaomtaka kukoma kukandamiza ajenda ya mabadiliko yanayoongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga. Hii maneno nyingine tunasema maandamano imeisha kabla sijasikia kwa Raila. Sasa tutaelewa nani? Tuelewe Raila ama tuelewe ni? Na tunajua kwa kinaga ubaga wewe ulipata yako. Mwenye hajapata yake ni Raila Amolo Odinga. Tunakuomba gavana, uachana na maneno ya baba, ikiwa kazi imekushinda kwenda nyumbani. Bei ya unga bado haijashuka chini. Sava yenyewe bado haijafunguliwa. Na sasa hii wewe unasema ati maandamano kuna Kisumu. Kwani hii Kisumu kwa sio Kenya? Bwana gavana, hii Kisumu sio Kenya. Kama umechoka na maandamano, gavana, tunakuheshimu, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni mtu mzima. Wewe kaa tu nyumbani, wewe kaa tu pole pole. Wewe angalia tu venye sisi tunafanya maandamano. Iwapo maandamano hayo yataandaliwa jijini Kisumu au la, ni muda tu utakaotoa majibu. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu. Haya mtazamaji, habari ndio hiyo kama tulivyosema katika utangulizi wetu kwamba gavana Nyong'o ameruhusu maandamano yaendelee kama ilivyokuwa imeratibiwa kinyume na taarifa aliyotoa.